Hello, hello, hello. Hein? Eh, iko live. Yeah. So guys, we are live now, and I'd like to showcase to you the cook stove, the double burner cook stove that we constructed for our client yesterday. So she constructed this cook stove for her mom. And before I let the mom speak, let me show you the cook stove so that you can see for yourself. So this is the double burner cook stove made of clay. You can see it's made of clay. And so we've used a combination of this is a rocket stove and a jiko kisasa. So the client is gonna benefit from utilizing now the two jikos. So you can see now this one, it can even fit the sufuria, the big sufuria, all right, and still the small one as well, all right. And you can see this is the combustion chamber, all right, and this is the jiko kisasa. So you can see like this whole space, you can put the big sufuria as well. So if you are a person who is into, maybe if you maybe hold events like machama and you bring people home, you cook for them pilau, this is ideal for you, and it's also ideal for household consumption. So you can even see inside how it looks like, and outside the way it is. So let me take you round, you see, before now our beneficiary gets to tell you more about this cook stove. Now ule ambaye alizawadiwa hii cook stove, she's going to tell you more about it. Yes, habari gani? Mimi nimeshukuru. Mtoto wangu Cindy Kamunzi. Kwa kuona ile shida nilikuwa nayo, na hata ile shida ya kutumia kuni nyingi, hata ingawa nimejaribu kupanda miti, hii miti ningemaliza mara moja. Kwa maana hakuna kuni tena, na nilikuwa natumia nje, inamalizwa na upepo, na hata ile chakula ninapika haingekuwa chakula ya kuaminiwa kama ni hygiene kare. Kwa hii hata ingawa mnaona kama iko nje, nitajenga ukuta wa mawe kama ine hivi kidogo, na mwingine niweke wire mesh na niunganishe na pahali nimeweka maji, hii water tank. Kile kingine ambayo ninaona ni ya muhimu kwa hii, ile chakula nyingi nikiwa na wageni nilikuwa napikia kwa nyumba, harufu ilikuwa inaingia kwa mesa, inaingia hata kwa bedroom. Lakini sasa harufu yangu itakuwa kwa hii modern kitchen ambao mafundi wako tayari watanijengea nini, hiyo kaukuta mfupi, na kwingine nitakuwa na wire mesh, na kingine ya kuzuia paka na kitu kingine kuingia kwa jiko yangu. Kwa hivyo najua itakuwa hygiene kareni, na tena itanisaidia kuwa na hewa wakati wa kutengeneza. Ninawashukuru hata nyinyi ambao mmenitekea. Thank you. Asante, asante, asante. So viewers, my team and I left this place at around was it around 11? It was 11 to 12. 11 to 12 p.m. That is p.m. That is why we were not able to post an update on this particular cook stove, but here it is. All right? So if you want to gift your mom, your family member or a close friend to you, get in touch with us and we will do the necessary. Asante and have a blessed afternoon.